Mzee Jaduo mko na bibi wangapi? Mimi ninayo bibi 7. Ehe. Hapa boma hii kubwa ninayo wanawake 4. Ehe. Hapa naweza lala siku 2, natoka hapa na lala pale siku 2, natoka hapa. Pengine mimi napumzika tu. Kutoka hapo mimi naenda kwa mwingine, nalala siku 1. Hawezi kuomba ruhusa kwa mwingine ati siwaachie mimi nafasi kuenda kwa fulani. Hii hakuna kwa Mjaluo. Hakuna. Unaenda penye unajisikia mimi leo nasikia leo nilale hapa. Na nitalala hapa wiki mzima. Hata mwezi mzima. Hata mwezi. Na mwingine hata asikia vibaya. Naweza sikia vibaya na atafanya nini? Hakuna. Kijana akifika umri wa kutairi kwa kimila ya upande wa Jaluo, mbeleni Mjaluo hawezi kutairiwa. Hakuna. Wanatoa tu meno vile mimi natoa hii yangu 6. Okay. Hiyo ndio kutairi ya Kijaluo, ndio onese huyu ni Mjaluo asili. Unatoa tu meno 6. Na hakuna kupiga nduru. Unapiga nduru wewe ni mwanamke? Nyang'au. Nyang'au. Mwanaume ni nani? Unaweza sema mwanaume ni nani? Ili mwanaume aitwe mwanaume. Kama hana ndevu si mwanaume. Kama yangu inakuja. Hata yako inakuja. Zinamea. Sitoi. Mtu analala katikati. Nakugusa. Mama. Lakini hii mmesifiwa sana. Hata wanawake wanawapenda sana. Unawachapanga lugha proper. Basi ni wale ni wanoma. Lyrics. More often than not, well, we as men, we have been in a position where wasn't so pretty. So many times we have been blamed for so many things. And is it blame? Well, I wouldn't say it's blame, because if you check, if you check the channel, there are quite a number of cases. You know, we have really hurt the people that we love. I mean, we've seen cases of women being taken through hell, women who have been abused, women who have been actually literally killed, maimed, all those, name it. Now, this is a special series here at LNN, and I'll be taking you through it, and I'll let you see what it is. But before I even do that, all these cases right here, guys, allow me, even as a Christian, before I start talking to God, what do? Naomba msamaha. Even for a Muslim, before you enter the temple, what do? You cleanse yourself, right? So allow me to, on behalf of all men, apologize to all the women we have hurt out there. And you people have been the same people who have stuck it through. You have stuck it through till the end. Some of you have even done 12 years. There's a lady we saw who wanted to leave her husband like, I think 12 times. Was it 12 times, director? Yes, it was 12 times. I mean, what does that tell you? And you know, sometimes men, yes, we are to blame, but are we really to blame? Kwenye tumetoka, what are the lessons that we have been taught by our grandfathers, our forefathers, our uncles? What have they taught us? Because sometimes some of these things come out naturally. Niliambiwa, you know, bibi yangu akikataa kusikiza, you beat her, or you put your voice of authority so that it can be heard in the house, and it comes out as emotional abuse. So we want to really know, where do some of these behaviors come from? And before we do that, again, I say, I am sorry on behalf of all the men out there. Now, we are in I have come with a friend, atatuambia atakule tuko sababu even myself, it's hard to pronounce that, it's hard to say it. So I came with a friend, his name is Tom.
Tom, namna gani? Poa Josh. Unaendeleaje? Mimi niko fiti. Na umekuwa mrefu sana bana. Bana, ni nywele inarefuka. Ni refuka. Kwanza, unaendeleaje? Mimi naendelea fiti. And there's something I want us to do. Tumekuja, nataka utuambie hapa tumekuja. Hapa inaitwa holo. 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 Mbona nisiseme holo? Sema tu holo. Okay, sawa. Achane tu na holo. Holo. Sawa sawa. Haya. So unajua holo kwa kizungu holo. Holo. Yes. Holo is empty. Ni kitu yenye shimo, ni kama ni shimo. Yes. Holo. Okay. Haya, na hapa tumekuja kuona mzee nani? Wanamuita mzee Ouma Kwaru. Ouma Kwaru. Huyo ni mzee mwenye akili timamu. Mwenye akona historia ya Wajaluo. Kimila na desturi yao. So atatuambia kila kitu yenye tunataka. Mzee atakwambia kila wewe muulize swali yote atakayokuambia. Mzee amejua, ameweka hapa. Hata hajaandika. Utamuuliza tu hii ilikuwa aje? Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mzee amejua kila kitu. Wanamuita Ouma Kwaru. Ouma Kwaru. So ladies and gentlemen, allow me to reintroduce myself. My name is Joshua J. Karanja, the man who was rejected by the comb and not also forgetting. Not forgetting, but we forgotten. Not forgetting, but we forgotten. The children of all ages, we love you and we adore you. Thank you for supporting our work. Walk with us as we go to Mzee Ouma Kwaru. Yes, twende kabisa, twende. Kuja, ingia kwa gari twende. Ouma Kwaru akupatia ubambla. Unajua ubambla? What is ubambla? What is ubambla? Ingia hapa, you are my VIP. Asante sana. Ati kuna fupa. Hiyo wanaita ubambla. Ni tamu sana. Wewe utanifundisha mambo mengi. Kama uji hivi. Karibu baba. Mzee Jaduong Ouma Kwaru. Good to meet you. Nice to meet you. Finally. Thanks. Yes. Jaduong agebu ni wendo. Yes. Hadi watu wangu. Karibu. Yes. Pole tumechelewa kidogo tu. Asante. Lakini tumefika. Si ndio? Yes. Jaduong mai ko ilungo ni Josh. Sasa Tom hapo umesema nini? Onyisi nyinge kende. Unaitwa nani? Sinaona niambia bana. Unaitwa nani? Hebu hebu sema Iluo. Mimi naitwa Joshua J. Karanja. Yes, umeshika hiyo? Yes, wananitanga Joshua J. Karanja. Okay. Kijana mwenye alikataliwa na kichana. Unaona nywele vile iko. Yes. Mimi naitwa Mzee Ouma Kwaru. Ouma Kwaru. Yes. Wa Radio Namlolo. Radio Namlolo. Huyu Ouma Kwaru nasikianga. Ndio namsikianga. Hata mshap sana. Akona maneno tamu. Akianza kukuambia maneno utalala hata. Yaani nimesikia mzee Ouma nasikia utatupatia blessings. Ameniambia weka gari kubwa hapa. Mzee atupatie blessing. Hii ndio bomba. Nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya 4 mwisho huko. Ya 4. So uko na boma 4. Wanawake 4. Wow. Mzee Ouma ako na bidii. Ako na wanawake 4 wives. He has 4 wives. Na sio hayo tu. Sio it doesn't stop at 4. Mimi najenga mbali. Watatu pia na wanawake 7. Kimila Kijaluo. Wow. Mzee Ouma. Twende hivi. Karibu. Hiyo ingine utaniambia hapo tukikula, nataka kwanza tukule. Haya. So hapa ndio kwa Mzee Ouma Kwaru. Huko ndio kwa Mzee Ouma Kwaru. Naona hata ametutayarishia. Hii ndio unasikia. Atakueleza. Hiyo nyumba atakueleza. Hiyo nyumba usione tu hivyo. Usione tu hivyo. Hiyo nyumba iko na maneno yake. Okay. Alright. Karibu. Mimi na urefu. Ayo ya urefu. Yes. Hawa ni watoto wao. Untie. Uchal di. Itu nade. Itu babayar. Tabii nilifundishwa hiyo. Hivi nade. Very nice. Pia naweza introduce hapa timu yangu. Hapa niko na super producer
Super producer. Ndio huyu Ni sasa. super kweli mimi naona. Huyu ni super kabisa. Ni super. Hata wewe kiona kwa macho ni super kwa kweli. Hai, pole mama, pole. Yes, anaitwa Lin Ngugi. Lin Ngugi. Yes. Lin Ngugi game ni Lin Ngugi kauono. Lin Ngugi mimi na noga TV. Lin Ngugi wewe ni Kikuyu? Mimi ni Mkikuyu. Ashwa. Haswa. Karibu. Mimi unanijengea wapi hapa? Boma ni Nataka kuwa wanane. Boma ni kubwa. Boma ni kubwa. Yes. Pale bado niko na mwingine msupa. Anaitwa Gala. Gala. Yes. Hata Gala. Ai. Gali karibu kusenda hata ai. Wa. Unaona hata mimi si kidogo. Shukrani. Yes. Hata mimi najaribu. Hata mimi najaribu. Na kweli lakini wewe najaribu. Na kweli unajua mwanaume kikuwa super sasa wewe sio nzuri. Sio nzuri. Lazima mwanaume akae sura ngumu kidogo. Ndio wanawake hawezi kusumbua wewe sana. Wanga wanasumbua mtu akiwa sura soft. Ni kweli? Hiyo mzee utaniambia hiyo. Hiyo utaniambia tukienda pale chembani. Haya pale unaona ule nywele mingi. Ule ni editor wetu Rasta. Bas. Anaitwa David. Yes, unaitwa David nani? David Mureithi. Karibu David. Na hapa kwa hii kamera tuko na director Edwin Ochieng. Hiyo ni jina ya Kijaluo kamili kabisa. Berba. Aonekane hapo kwa kamera. Ijasa kwa bondo. Karibu Ochieng. Machiegni. Safi. Hujanitambulisha watoto wako kwa majina. Yes. Huyo yuko na mdomo yake anaweza jitambulisha yeye mwenyewe. Mkubwa anza. Jina lako nani? Kwa jina naitwa Malaki Omondi. Malaki Omondi. Malaki Omondi. Na hapa? Mimi naitwa Morris Ochieng. Yes. Morris na Malaki. Very good. Very nice. Sasa tumefurahi umetukaribisha kwa boma yako. Kuna zile vitu ambazo tungependa tukae chini sawa na tuongee kama wanaume. Karibu. I mean, unajua hii maneno ya generation yetu pia hatujui haswa sisi kwa hii generation yetu kuna zile vitu ambazo tulifunzwa na mababu zetu. Sawa. Na kuna zile vitu tulijichagulia sisi wenyewe, hii nachukua, hii nawacha. Wengine hawakuwa na hiyo freedom ya kuchagua, ni ile tu mi niko hivi sababu nililelewa hivi. Lakini ile bora mimi nakutana nayo, yes, tuendelee tu hivi. Kabisa. Alafu kuna ile generation ya watoto wenye sasa tunazaa hawajui mila. Kabisa. So najua sasa pia lazima wakija hapa kwenye channel kidogo wanapata pia kuna mafunzo kidogo. Wewe kama mtoto Mjaluo kimila hivi ndivyo tulikuwa. Ni kweli. Si ndio? Ni kweli. Haya. Ladies and gentlemen, children of all ages, here I am again, Joshua J. Karanja. And yes, my friend Tom did not mince his word when he said, I have a guy for you who will take you through the Luo culture. This is the Men's Desk, Who is a Man special edition. And we're going to be finding out who is a man in different cultures. And right here today, we are at Holo Sabembe area. Na niko na mzee, introduce. Ouma Kwaru. Mzee Jaduong Ouma Kwaru. Yes. Ouma marapili. Ouma marapili. Jaduong Ouma Kwaru. Tom, kama una watch hii kitu, mbona huku niambia hii alikuwa na Ouma mbili. Anyway, all the same, mzee Jaduong Ouma Kwaru. Thank you for gracing us and for hosting us here at your home. Tunashukuru sana. Na tunasema pia asanti kwa watu very special, Maridadi Motors, tunawaona, tunawatizama. Thank you so much for driving this show. Okay? Good. Now, mzee, Ouma Kwaru. Mbona Ouma mbili? Ouma mbili imetoka hivi. Baba kufa kabla mi jasaliwa. Ndio mi kabaki tumbo ya mama. Kisaliwa kimila Kijaluo mi nachukua jina ya baba yangu. Ndio maana wanasema
kisa huyu mtoto ita baba yake, ndio maana mimi naitwa Ouma. Ouma. Kwaru ni jina yangu ya studio. Na inamaanisha nini haswa? Kwaru si unajua Ouma ni baba yangu. Yes. Sasa hawa watoto naita mimi Kwaru. Aha. Watoto wa watoto yangu naita mimi Kwaru kwa jina ya Kijaluo. Kwaru, kwa hivyo kwetu tunaitanga Guka. Guka. So Guka ni Kwaru. Kwaru. Very nice. Yeah. Good. Now, sasa tuambie kutoka kuzaliwa kwako, nimetembea kwa boma yako, nimeona uko na boma nzuri sana. Na ni boma kubwa. Lakini utatuambia vile ilikuja ikakuwa kubwa, Lakini before kuzaliwa kwako, ulizaliwa wapi? Mimi nazaliwa tu hapa Sabembe. Hapa Sabembe. Kwa hivyo hapa tuko kwa shamba ya baba yako. Haya. So kuzaliwa hapa Sabembe, maisha ilikuwa namna gani? Wewe ukizaliwa ulipata maendeleo kama venye tuko nayo? Mbeleni 1944. Kienda hapa baharini, samaki ngege kubwa ni peni 2. Na siku hizi unapata na alofu na. Ndio maana maisha ya zamani ni maisha kila mtu naweza. Kwa hivyo maneno imekuwa magumu sana. Na siku hizi kwa sasa maisha sio maisha. Hata sisi wanaume wa siku hizi pia tuko na shida. Tunasema lazima tujikaze. Lakini tukiongea kuhusu mwanaume, na hili ni jambo ambalo limenileta hapa Holo. Tungelipenda kujua mwanaume katika kimila, mila ya Jaluo, haswa kutoka kuzaliwa kwake mpaka kukomaa kwake, mpaka kifo chake, inakuanga ni vipi? Sasa ukizaliwa, tuseme kwetu tukizaliwa, kama ni kijana amezaliwa, wanawake huaga wanafanya ile, wanasema nini, ululation. Hiyo there is a number, there is a specific number, wakisema alilili 1, alilili 2, hivyo 1 mpaka maybe 5. Wanasema hiyo ni kueleza boma ya kwamba kumezaliwa mtoto wa kiume. Yes. Sasa tukianzia hapo, ili watu wajue kumezaliwa mtoto wa kiume kwa boma. Upande wa Mjaluo hakuna vigelegele. Mwanamke na saa watu nakuwa tu na furaha. Wale wamama wakubwa ndio nakaa karibu na yeye saa ile nataka kujifungua. Basi hawa kisaa jua amesaliwa mtoto ya kiume. Kuna nyama ingine natoka, mtoto natoka, hiyo nyama natoka, Kijaluo naitwa biero. Wanakata. Placenta. Yes. Yes. Umbilical cord. Yes. Wanakata kwa upande ya mama, wanakata kwa upande wa mtoto, wanafunga. Basi hiyo wanakuja wanashika karibu na, wanachimba msimo, wanashika karibu na nyumba. Wanaweka nyumba gani? Nyumba ya mama yule. Nyumba ya mama yule ambaye amezaa. Upande ya Wajaluo kimwanaume amekaa ndani ya nyumba siku 4 kabla jaona jua. Hiyo ni kimila ya Wajaluo. Kwa hivyo mtoto wa kiume akizaliwa anakaa siku 4 ndani ya nyumba kabla hajatoa kwa jua. Na ni kwa nini haswa? Hiyo ni kimila ya Wajaluo. Ni kimila tu. Kisa tolewa nje, ndio watu wengi nakuja kuona mtoto, fulani na saa mtoto mzuri. Yes. Kilo nzuri. Hivyo wanafurahi. Wale nalete hata chakula, nalete mama yao kwa maana bado ni mgonjwa. Mbeleni kama kuna kitu naitwa kama aluru. Wengine naitwa nalete kuku. Wengine nalete tu hata nyama ile dry kabisa naitwa lea. Wanalete huyu mama nini dada yake au jirani yake na tengeneze nini chakula kwa maana yeye bado ni mgonjwa. Inaweza kaa wiki au wiki 2 kama yeye bado nakula tu ndani ya nyumba. Hawezi kuenda sokoni, hawezi kuenda kwa mtoni, hawezi kubeba kitu nzito. Yes. Lazima atunzwe. Lazima atunzwe. Na sasa huu ni mtoto wa kiume ambaye amezaliwa. Kuna zile vitu haswa zinaletwa kwa nyumba
mtoto wa kiume akizaliwa as compared to mtoto wa kike akizaliwa? Sasa upande wa Wajaluo kama unasaa mtoto ya kiume baba paka nakaa hapa bila kutembea nje, amekaa tu hapa kwa maana anasubiri tumaliza kimila ya huyu mtoto. Wajaluo wa zamani huyu mama naweza beba mtoto kama yeye naweka mguu hivi na weka mtoto hapa, yule baba naruka bas. Kama mtu yuko na wanawake wengi kama mimi ndio naruhusa wewe kuenda kwa nyumba ingine. Haya, sasa mtoto amezaliwa. Sasa kutoka hapo ili awe considered sasa huyu sasa amekuwa mwanaume. Tupeleke kwa hiyo jani. Kwa hiyo kwa mpangilio ili sasa akomae, sasa ameshazaliwa. Ameshazaliwa. Tumezika nini umbilical tunasema kimombo tunasema umbilical cord. Tumeshazika kwa boma ya hiyo kisa kato imekauka. Na Wajaluo na saga tu nini, unajua naweza kuwa kata tuseme dakuon au igla wanasaga hii nini chafu iko hii chafu black inaitwa chilo. Wanasagwa vizuri, wanaweka hapo kama dawa ndio ipone. Ndio apone haraka. Okay. Kuanzia hapo amesubiri, wamebeba yeye kidogo kidogo, mwezi 2 3, wengine ameanza kukaa peke yake. Ameanza kukaa peke yake. Sasa mama ya mtoto anakaa peke yake. Mtoto wenyewe. Mtoto anakaa peke yake. Anakaa peke yake. Basi kuanzia hapo naweza tembea na mguu. Hiyo sisi kwa upande wa Jaluo naitwa omol. Omol ametembea na mguu. Nasika mkono hivi. Wengine anaweza sunguka hivi. Hiyo pia naitwa omol. Kitoka hapo nasimama na vitu. Nataka kutembea na bado yeye jakoma sana. Nashikashika vitu nasimama nayo. Ametembea na vitu polepole. Kuanzia hapo ameanza kutembea peke yake. Saa ingine amenguka. Mama anasema pole simama tu, amebembreza yeye hivi. Na saa hizo babake yako wapi? Saa hizo baba yake yako wapi? Saa ingine baba yake iko nje, saa ingine baba yake yuko. Kwa maana baba anaenda kutafuta. Amekaa tu na mama hapa milele kwa milele. Kwa maana unajua sisi Wajaluo zamani mwanamke anakaa tu nyumbani ya boma. Ndani ya boma. Naweza kwenda tu kulima, kulete maji, kushaga nini, kushaga mahindi. Kushaga mahindi au mtama. Mbeleni hata uregurego ya hii ya nini ya kushaga nini mahindi mbeleni hakuna. Kuna jiwe tu wanatengeneza vizuri, wanasaga tu na mkono hivi. Safi kabisa. Na sasa walikuwa wanaenda shule kweli wanawake? Mbeleni wale saisi yangu shule hakuna. Hakuna shule. Kukaa kwa boma. Nakaa tu kwa boma. Okay. Nice. Tena upande ya Wajaluo mwanamke kisaa msichana moja, unajua we iko na mali. Msichana Mjaluo huwezi kucheza nayo ati unaenda nayo tu bila kutoa ng'ombe kama 20 na au 30 na. Ndio maana unaenda nayo kama mke wako. Na wengine naweza fanya jeuri, amefuruta tu kwa nguvu kwa shoko. Kuja tuende. Kuja tuende. Kama stay. Basi kifanya hivyo kesho yake wa ndugu zake nafuata mahali makaa. Basi kama wewe una ng'ombe wanachukua hiyo msichana wanarudisha kwa boma. Na kweli kwa upande wa Wajaluo kama unachukua tu msichana bila kutairisha wewe una ng'ombe, naweza lete vita mbaya sana kati ya hawa. Naweza lete vita mbaya sana. Na kama ng'ombe iko wanaonesa tu ng'ombe, unaona hiyo ng'ombe 6 kesho safari itaanza tu. Wanalete ng'ombe 6. Basi wanaanza tu hivyo. Ng'ombe kifika 10 na wanakimila Kujaluo wanataka msichana arudi kwa baba. Ndio pale kisa arudi kwa baba mpaka utongeza ng'ombe zingine vile baba nataka ndio msichana rudi kwako. Kwa hivyo sasa mzazi akipata msichana anajua hiyo ni mali. Na ukipata vijana sawa, kipata vijana pia unajua kijana ni kinga yako. Kama vita iko ni mtoto yako, ni kinga yako. Ndio maana upande wa Wajaluo vijana najenga karibu na
karibu na gate. Karibu na gate pale. Yes. Kwa maana kama kuna maadui, adui naingia hawa kwanza ndio wanapiga mayowe, watu kamuka, najua kuna matatizo. Na kweli upande wa Wajaluo wamependa kama unasaa msichana, unasaa mwanaume, hiyo ndio furaha ya Mjaluo kabisa. Na kama vijana yote wanajua we utaoa na nini, kwa maana utapata mali wapi, hawa wa kijana yako napeleka kwa msichana, kwa baba ya msichana. Ndio. Wow. Na upande kama we iko na wasichana wawili au watatu, upande wa Jaluo wanajua mbeleni we ni tajiri. We ni tajiri kabisa. Msichana mchanga tu hivi, mtu anaweza letea we ng'ombe hata 10, tunza tu hiyo, kaamua tu, pata mashiwa, hiyo suri ya Wajaluo. Hata kama una shida ingine, hata kama una saa nini watoto wa kiume kwanza, na 1, 2, 3 na ya 4 ndio msichana, basi mtu nakopesa tu wewe nini ng'ombe, unapeleka kwa kijana yako, kwa maana wanajua utalipa kwa huyu msichana kisa apata bwana yake. Wow. Sasa turudi kwa mwanaume. Kijana akifika umri wa kutahiri, kwa kimila ya upande wa Wajaluo, mbeleni Mjaluo hawezi kutahiriwa. Hakuna. Wanatoa tu meno vile mimi natoa hii yangu hii 6. Okay. Hiyo ndio kutahiri ya Kijaluo, ndio onese huyu ni Mjaluo asili. Unatoa tu meno 6. Na wanatoa tu na chuma. Hakuna chochote unaweka kama kinga au namna gani, hata unaweka sindano au nini, hakuna. Unaingia tu kwa maji asubuhi. Maji kisaa ingia kwako kabisa, karibu na yule natoaga meno, basi unafika kwake. Umekaa tu hivi, uwezi kushika nini yake mkono, kishika mkono yake inaacha. Hiyo ni kimila Mjaluo, ndio maana wanajua we ni mwanaume tosha. Na hakuna kupiga nduru. Unapiga nduru we ni mwanamke. Na kuna dawa yoyote wanaweka mahali, hata kama natoa damu au namna gani, hakuna dawa yoyote wanaweka. Unakaa hivyo. Unakaa tu hivi. Unatoka tu huku unarudi paka nyumbani. Kifika tu huku ndio sherehe kubwa kabisa. Umekaa tu chini matakoni. Wametoa meno 6. Na sasa wakikupeleka kwenye mto, umevishwa nguo ama uko uchi? Uko uchi kabisa. Uchi. Na ndio baadaye kutoka kwa mto, basi ndio unarudi unavaa nguo. Na mbeleni sana nguo sana hakuna. Sijui inaitwa namna gani. Unajua kuna zingine mimi najua tu na Kijaluo na kwa Kiswahili. Sema tu editor wangu ataniwekea hapa subtitle hapa aseme hii ni nini. Kama una nguo zingine unafunga kamba hapa. Basi unachukua tu kapisi ya nguo, unaweka hapa, basi unasunguka, unaweka hapa. Basi hiyo ndio nguo yako. Bora unafinika uchi yako. Basi unaendelea tu. Na sasa mzee Jaluo, nikuulize, katika hiyo process ya kutahirishwa, ya kung'olewa meno, mtoto akipiga nduru, sababu niko sure hakuwezi kosa moja ambaye analia ama anashika mkono ya mwenye anafanya. Basi kisika mkono, baba yako natoa fine. Ndio akarudia kutoa ingine, kama unajua huyu ni mwanamke tu, shika tu ndio maana paka ngolewe yote. Na hiyo ni madharau hata mbele ya rika yako. Au mbele ya watu jirani, nasema huyu sio mwanamume, huyu ni mwanamke tu. Huyu hawezi kitu. Na atafanyiwa sherehe. Hakuna sherehe. Hakuna. Ile mwanamume iko na nguvu nzuri, ndio wanafanyia sherehe. Ili tutofautishe, sababu pia mimi naweza enda pale kwa daktari na nikang'olewa hii meno 6. Ili tutofautishe mimi na Jaluo halisi, ni nini kitatutofautisha? Hii ni jusi tu. Jusi hapa, kama tuseme dini nyingine naitwa Lejo na kuja, ndio
wale wameingia kwa dini ya Lejo wameng'olewa nini meno sita na wamepeleka kwa hospitali, wanadunga sindano, huwezi kusikia uchungu, wanatoa tu na nini na pliers moja moja. Na ile wanatengeneza kitu kama musumali, wanafanya tu hivi bila kujali, wakanini wakaweka kwa mnyama hapa, ndio wakashika kabisa Sasa utajuaje tofauti ya huyo na ule ambaye alipelekwa kwa mtu asubuhi? Yule nafanya hii na kitu kama musumali ameenda tu peke yake, ameingia kwa nini kwa maji, basi ameenda kwa ile nini mtaalamu ile naweza jua kutoa nini, kutoa meno. Hapo Mjaluo naamini kabisa kama we iko na mwanamume hivyo, hata kama vita wapo, unajua unaweza tupa mkuki, ametoa tu hiyo mkupi kwa maana amejua iko kwa vita. Hawezi kulia kama mwanamke. Wajaluo wa zamani. Mzee Jado, leo utanimaliza. Ati analia, hakuna kulia kama mwanamke. Hakuna kulia kama mwanamke. Mwanaume ni strong. Ni strong. Na kama unalia hivyo hata wenzako na cheka wewe. Sasa unalia nini? Na tuko kwa vita. Vita ni kifo. Vita ni kifo. Paka unajua unaingia pale kama unajua ni kifo, sio mchezo. Sawa, ushang'oa meno. Mlikuwa mnakalisha hawa vijana chini na kuwapa mafundisho ya kuwa mwanaume. Hapo kisang'olewa unakaa karibu wiki tu, hiyo nini kidonda imepona. Kidonda kisaa pona, unaweza kula vitu ngumu ngumu, na kabla japona unakula vitu nyepesi nyepesi. Kama ni samaki, ni samaki tu unatoa fresh. Unakula. Hata kama ni ugali, sio ngumu sana. Kuon. Wanatengeneza tu nini nyepesi nyepesi. Unakula. Unapona. Ukishapona? Kisapona, hapo ndio kama mali iko kwa boma, baba naweza ruhusu wewe kufanya nini? Kuoa. Kwa maana umesafika umri ya mwanaume, unaweza kana na msichana. Kwa hivyo hakuna ile mafundisho kama tuseme tushang'oa wewe meno. Na katika hiyo process ya kupona, tunakukalisha chini, tunakupatia mafundisho ya kwamba mwanaume anastahili kukaa namna hii, anastahili kulinda jamii yake namna hii, kukitokelezea vita, hivi ndivyo tunapaswa kukaa kama wanaume, kukiwa na mvurugano katika jamii, hivi ndivyo unastahili solve issues katika jamii. Mafundisho ya aina hiyo. Wajaluo kisa koma, wewe ni msichana, wewe ni mwanaume, kitu ya kwanza wanajua kabisa, wanapenda unashika jembe unaenda kwa shamba. Hiyo ndio mahali utapata nini chakula. Chakula kisaa kuwa kingi, ndio maana hata msichana kiona hii boma ya Mseuma iko chakula, anafurahi kukuja kwa hapa kwa maana hakuna njaa. Na mahali watu napenda tu kustarehe tu, kutembea tembea. Upande wa Wajaluo mahali iko fukara, njaa iko mingi, nani taweza hiyo jambo kama hiyo. Mzee Jado, tukipatana pale uliniambia kuku ni kitu muhimu sana kwa Mjaluo. Hebu tuelezee maana ya kuku kwa mwanaume. Kama unakwenda kujenga boma yako, baba yako nampa we kuku, njogoo kidogo tu. Kidogo tu hivi. Wanakwenda unavunga kwa boma yako. Hiyo unaweka tu, yule baba yako nakuja kusimamia. Saa ile unajenga boma yako, takula baadaye. Na upande wa Wajaluo, kuku njogoo wanasimamisha Wajaluo kilia mara ya kwanza kukuluku. Wanajua saa 9 imefika. Kama unataka kuwahi mahala, unaamka. Hata kama unataka kuenda kufanya nini, kulima na ng'ombe au namna gani, saa imesafika saa 9 au saa 10, unaenda tu kufanya nini? Kuenda kulima. Hiyo moja yapo. Wajaluo napenda kuku sana. Na boma ya Mjaluo unakuta kuku hakuna. Hata watu nasanga, ile fukara aina gani, hata kuku hakuna. Wanasanga. Na sasa mzee,
Ili mtoto yako umtoe kwenye boma, huyo ni first born, umemtoa umempatia jogoo. Ni wakati mgani ama hatimu umri mgani ndio unamfukuza kwenye boma, unamwambia sasa enda ukajenge boma? Hapo amesaa kaa na mke yake, amesaa watoto kama 4-5 hivi. Na Wajaluo napenda kama kuna kati yao kuna mwanamume wanapenda zaidi, fulani wewe sasa iko na njogoo, wewe nenda tu zako. Good. Umesema uko na mwanamke. Na mwanamume. Na mwanaume umepata mwanamke, uko na watoto. Haya, sasa uko na kijana. Tuko hapa sasa ameng'olewa meno sasa. Kutoka hapo ili apate mrembo. Sasa ndio tuseme sasa ako na bibi. Umetuambia kuna ng'ombe ambazo lazima ukuwe nazo, zile utaenda kulipia baba ya msichana. So ni wewe kama mzazi utaenda kulipa, ama ni kijana yeye mwenyewe ajitafutie ng'ombe zake apeleke, ama ni namna gani? Kijana sahi hakuna ng'ombe, wewe ndio unampa kijana ng'ombe. Yes. Anatafuta kijana wenzako wa ndugu zake, wanapeleka kwa simeji yake. Okay. Kwa baba ya simeji. Paka kafika mahale unakwenda kuomba nini baba ya yule msichana. Baba, saa hii mimi nataka uachie mimi msichana aje kwangu. Nasema, ng'ombe 8 tu unaleta, unasema unataka msichana? Hapana. Kumbe wewe iko na mchezo. Lete ng'ombe 6. Kama wameonea wewe huruma, lete ng'ombe 6. Paka utatafuta ng'ombe 6 tena unalete ng'ombe inakuwa 14. Ndio maana unakuja kuomba nini? Msichana. Hiyo process mnaita aje? Sisi tunaita rurashio. Kwa upande wa Jaluo naitwa nyombo. Hii process ya nyombo ni namna gani? Kuanzia mara ya kwanza unaweza peleka hata ng'ombe 2 kama unakosa. Before ufike hapo kwa ng'ombe, unaenda aje kwa mzazi? Sasa hapo sangasi yako, si una sangasi? Yes. Ile sangasi nakaa ng'ambo ile, ndio najua baba yako naweza sema mtoto yangu mimi naona saa hii imefaa kukana na msichana, tafute msichana huko. Na yule sangasi pia unapenda, unaamini, naweza tafuta msichana nzuri, tabia yake ni nzuri. Na watu wa kule pia najua yule kijana huyu mama nalete, hata kama ni simeji ya yule baba ya msichana, najua huyu nani ako na maneno nzuri, ana uchachari. Basi unasema jambo yeye nasema ni ukweli. Kama jambo mama fulani ndio nasema, sisi naweza kubali. Hapo ndio unaweza pata msichana. Wow. Kijana kisaa toka kule, msichana nakubali. Wasasi pia wakubali. Amerudi kwa baba yake. Basi wameanza tu kupeleka ng'ombe. Na upande wa Wajaluo ng'ombe ya kwanza hakuna ya kusema tutakuja leo, hapana. Unapata 6 unaenda tu. Wale naona tu ng'ombe kama naingia ndani. Nawa si ndio wale nakuja kuchukua mtoto yetu. Basi nyumbu ya pili au preka ng'ombe mara ya pili ndio unasema safari fulani tutakuja. Tutarudi. Hawa takaribisha nyie kama wageni rasmi kabisa. Kwa maana umejua umesaanza. Sasa tuseme hivi mzee Jaduo, mimi ni mtoto wako wa kwanza. Katika boma yako najenga wapi? Katika boma ya baba sasa. Sawa, tuseme kama hii. Si ni boma yangu. Ndio. Gate iko kule. Unajenga upande huu. Upande wa hii ni kushoto ama ni kulia? Upande wa kulia kama unatoka nje. First born hapo. Second born huku. Second born pande ya kushoto. So first born right. Second born left. Third born right. So anaenda hivi. Fourth born. Na sasa sababu tumeongea kuhusu bibi. Mzee Jaduo mko na bibi wangapi? Mimi ninayo bibi 7. Hapa boma hii kubwa ninayo wanawake 4.
Huyu ndio mama mkubwa. Ndio rika yangu. Aha. Okay. Yeah. Na hii ndio boma yake. Hii ndio nyumba yake. Very nice. Boma ni ya mzee. Yeah. Good. Very good. So huyu ndio bibi wa kwanza. Huyu ndio bibi ya kwanza. Ulimpendea nini? Ulimpendea nini? So unaona hata nini, hata uso yake vile nini. Si yeye nasinda wewe hata nini. Usione yeye siku hizi ati ni hivi. Hapana, ni mrembo. Kabisa. Bado ni mrembo. Amekushinda urembo. Kabisa. Hata mzee amekushinda pia. Haya. Yes. Liz, unajua Nango? Oh. Yes. Chorigika. Huyu ndio mke wa pili. Huyu ni mke wa pili. Na yeye pia ukapenda yeye Sana. ukasema Karibu. karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Yes. Nikakaribia. Ukakaribia. Nimeona kwa nini ulipenda. Very nice. Sawa. Tunaweza endelea. Mimi najua tutapatana tena na pia tule pamoja, si ndio? Sawa. Yeah, very nice. Yes. Ukakaribia. Na akakaribia. Mama ele. Wele edwa muso wabi. Habari mami. Yes. Tumetembelea wewe leo. Mzee anatuonyesha boma. Yes. Ehe. Huyu ndio mke wa tatu. Mke wa tatu. Yeah. Naona mke wa tatu pia ako na style. Ako na nyumba smart. Umetengeneza yeye mzuri. Yeye pia ni mwenye kazi kubwa. Napenda kazi ya nguvu. Ana bidii. Ana bidii. So akiwa na bidii pia anaendelea. Hata kama unaongeza yeye kitu kidogo, ameendelea. Ameendelea. Very nice. Sasa. Mami, kazi mzuri. Ubarikiwe. Yes. Na ni mpole. Nimeelewa venye imepangwa. Unaenda huku unarudi huko. Unaweza. Yes. Mzee tuambie sasa, hapa tumefika kwa bibi namba 4. Namba 4. Namba 4. Huyu ni mke wa 4. Naye ukampenda. Ndio maana mimi nakaribisha yeye. Yes. Haya, tuambie jina yake. Jina langu ni Priska King. Nimetoka huko Siaya. Ladera Diviso. Southwest Wales. Sisi tumefurahi kuwatembelea na asante kwa kutukaribisha. Yes. Haya. Priska King. Priska King. Yes. Na uko na nyumba nzuri pia. Naona pia yeye ni mwenye bidii. Na kuna wanawake zingine mimi najenga kwa maboma zao, kwa maana tumehama chini huko karibu na Obambo, kama tunakuja huku naitwa Sabembe Theme, huku na kuna tu mtu yoyote. Ndio baba kakuja huku kashika hii shamba hapa na shamba zake zingine imebaki huku. Sasa mimi naona shamba ya kule ya kwangu watu nafinya nini ukuta. Sasa mimi naona weka hapo, weka pale, weka pale. Ala. Sasa mzee jadu 7. Unajua hii generation yetu ambayo yenye tuko, unajua hata kupata wa pili iko tatanisho. Na kweli tuseme kama saa hii kupata mwanamke ya pili uwezi. Hata mwanamke moja uache ya saa 5 yake. Uwezi. Utasomesha yeye na nini? Utafundisha yeye namna gani? Atakula nini? Lakini kwa nini wanawake 7? Mimi kwa upande yako tuseme hivi, mama yangu na saa watoto 16, wakakufa 13, sisi kabaku watu wa 3. Mimi mwanaume na wasichana wangapi? 2.
mimi ni uamuzi yangu, mimi naona mimi ni mtu mmoja kwa mama. Sasa mimi kuolewa tu mwanamke mmoja, sasa nani tasaidia mimi? Kuanzia wanawake wangu 7 hiyo, bado Mungu nawacha hawa. Bado wako. Okay, Mzee Jaduo. Sasa hapa director hapa na kunwa macho najua. I think wacha tuhamishe kidogo tuende mahali ambapo huku tusongeze huku. Wacha tuangalie director anatuambia twende wapi? Pande ile. Basi. Haya, Mzee Jaduo. Tukiendelea umenileta kwa hii nyumba. Na hii nyumba iko na significance. Before tuendelee, inaitwa Abila. Abila ni kumaanisha nini? Abila ni nyumba ya Jaduo, nyumba ya mzee kama mimi. Hakuna mwanamke yoyote ameingia ndani kulala. Hiyo mahali ya siri ya watu wazee au wewe kama una maneno ingine na tatisa wewe unakuja tunakaa na wewe hapa ndani watu wawili. Hiyo jambo siri, pengine unafanya jambo ya ajabu au unakutana na yule msichana unajua ni dada yako au mtoto ya mjomba au nini, basi kuna maneno zingine za ndani unasema pana, hiyo ni mbaya, usiendelee na hiyo, acha. Kwa maana uwezi kukua mtu watoto yako tafifia tu. Hiyo ni kwa kimombo wanaita incest. So mnakuja mnazungumza hapo. Hapo. Na hapa mwanamke anakubaliwa kuingia? Naingia tu. Mwanamke anaingia. Naingia tu. Tuseme kama ni kitanda ndio hakuna. Kitanda hakuna. Kiti iko, meza iko, chakula tunaweza kula hapo. Na kitanda ndio hakuna. So hapa mnatatua mambo ya kijamii. Ya kijamii. Very good. Na hapa tunatatua maneno ya jamii ya kimila, kimila ya Kijaluo. The Jaluo culture. Very good. Sasa tukirudi kwa lile swali letu. Ili ulete bibi wa pili, ulete bibi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. Unajua mara ya kwanza kuna wanawake wengine uvivu sana. Vivu. Vivu. Kikwambie fulani tuko na kazi, wewe kienda kutafuta, mimi pia naenda kutafuta, watoto na baki bila mtu ya kuchunga. Sasa mimi naona wacha tulete msichana ingine tusaidie sisi. Kama wewe hakuna, mimi hakuna, nabaki na watoto. Sasa huyu ni mwanamke anakueleza. Mimi ndio naeleza mwanamke. Wengine nakubali. Na mwingine nakana kabisa, amekataa, hakuna maneno kama hiyo. Basi kama ni hivyo, unafanya tu ujeuri yako. Unajenga tu nyumba yako kama ofisi. Si bila kama ofisi. Kisa tengeneza ofisi, unaleta tu msichana unaingiza ndani. Unatengeneza ofisi, unaleta msichana unaweka hapo. Kwa maana si wewe ndio kuja kulinda hii msichana, kupatie chakula, kupatie nguo. Sasa si yeye pia unapatia haki yake. Lakini out of courtesy utakuwa umeeleza bibi ya kwanza ya kwamba kuna vile ningependa kuleta mwingine aje atusaidie. Na Wajaluo wengine unajua iko mtu mwingine tabia yake ni nzuri. Kama tabia yake nzuri, hata yeye naweza sema kama unataka msichana ya nini, wewe chukua tu hii dada yangu huyo. Nasema kama ni hivyo, peleka maneno kwa nini kwa wazazi. Na kama tabia yako nzuri, wazazi pia nasema kama baba fulani wacha yeye alete tu mali. Hakuna tabu. Hakuna tabu. Basi unakaa tu na raha hivyo bila matatizo. Na sasa kuna kitu moja ambayo umesema kuna ule bibi ambaye atakataa, atakana hiyo maneno. Na wewe kwa ujeuri wako utaenda ufungue ofisi na uongeze bibi. Haswa hiyo inaleta tatanisha katika tatanisha. Naweza kuwa yeye navura, yeye hawezi apendi kusumusa na yule msichana. Na kuna wanawake zingine masemeji zako na kuja kwake. Sasa wewe unakataa fulani aowe kwa nini? Si wewe unaona nini babu yako iko na wanawake 4.
au 3 na we pia baba yako iko na wanawake wawili ya nini usilete jeuri na kweli kama yeye na siri na ujeuri Wajaluo samani unatandika na kiboko. Akileta ujeuri unatandika na kiboko. Kwa maana umesaa sungumuza na yeye polepole yeye hataki kusikia. Sasa unaweka nini maneno kwa kiboko. Kama unasema kanyaga frame. Hii mke yangu tabaki tu hapa. Basi nasema hai sasa mimi nanyaga frame naenda wapi? Wacha mimi nakaa tu. Iko na nyumba yake, mimi pia iko na nyumba yangu. Mwanamke akisema hataki kukaa na wewe. Haswa kuna jambo ambalo umetenda na amesema mimi sikubaliani na lile jambo ambaye mzee Jaduong amefanya. Mimi nafunga virago narudi kwetu. Jambo unalete wa ndugu zako unakaa nayo chini. Unaongea kuhusu huyo msichana. Kwa nini unarudi? Kuna makosa gani? Sie pia naeleza. Nasema hapana, upande wa Jaluo kuvaa viatu upande moja atoshi. Wacha tumuite bwana yake aje na mandugu zake. Umeita wale wamekuja. Sasa ndio nakuja, ndio nastaki yule bwana yake. Sasa wewe sema bwana yako nafanya makosa gani? Akasema wa nyumbani nasikia, upande ya bwana yake pia nasikia. Basi kisa fanya hivyo, unawaachia nafasi kwa upande wa bwana wake. Wewe kijana umesikia vile mke yako na sungumuza ati ndio. Unaweza jibu, naweza jibu. Pia kajibu. Kuna zingine yeye anasema ukweli, yeye anaweza kubali. Kuna zingine yeye anasema tu uongo, anasema hapa ni uongo. Maneno ni hiki. Sasa hapo unaweka kwa ratili nani iko na ukweli, msichana au mwanaume. Basi kama ni mwanaume iko na ukweli, huyu iko tu na vivu tu ya nini ya mwanamke, anasema wapi jambo unasema natoa wewe kwa bwana yako. Wewe nenda tu rudi kwa bwana yako. Usilete fujo hapa. Unaambia mtoto yako rudi kwa bwana yako. Rudi tu kwa bwana yako. Na ukiona yenyewe bwana yake ndio yako na makosa. Kama bwana yake iko na makosa na hiyo makosa amefaa kutatua, amepiga yeye fine. Nasema wewe iko na makosa. Unakosea msichana wako hiki na hiki na hiki. Lete ng'ombe 4 tena. Ndio msichana. Kikataa we chukua ng'ombe yako mwingine na chukua huyo msichana. Kwa maana mbeleni wasichana ni chache, sio kama siku hizi. Na ni mali. Ni mali. Mtu nasema msichana iko na sura kama yule. Na nacheza nayo. Kicheza wengi na katu. Wachana na huyo. Baba yako iko na mali hivi na hivi. Pia nakana 15 nasema baba huyu kama unataka turudi huko alete tu ng'ombe 6. Mimi naona 4 ni kidogo. Kisindikana yeye hawezi kuleta 6. Basi baba nachukua ng'ombe nampa yule. Yule pia kalete ng'ombe kusinda hata hapo. Hata 30 na. Mbeleni msichana ni mali. Sio mchezo. Wow. Haya, mzee Jaduong, wanawake 7. Hii nakuuliza kama wanaume. Unawezaje kuwashughulikia kimahitaji yao? Sawa. Unajua kenye nauliza. Upande wa Jaluo, jambo mimi najua mzuri kama mtu ya samani. Uwezi kusema hivi ati mimi nalala siku hivi 3 hapa, 3 pale, 3 pale. Hapana. Hiyo ni akili yako. Hapa naweza lala siku 2, natoka hapa nalala pale siku 2, natoka hapa. Pengine mimi napumzika tu. Kutoka hapo mimi naenda kwa mwingine, nalala siku 1. Hawezi kuomba ruhusa kwa mwingine ati siwaachie mimi nafasi kuenda kwa fulani. Hii hakuna kwa Mjaluo. Hakuna. Unaenda penye unajisikia mimi leo nasikia leo nilale hapa. Na nitalala hapa wiki mzima. Hata mwezi mzima. Hata mwezi. Na mwingine hata sikia vibaya. Naweza sikia vibaya na atafanya nini? Hakuna. So uko na bibi yako. Mumekosa kuelewana. Ama ako na tutabia ambayo hupendi. Unamrekebisha vipi? Hapo unaita masemeji zake. Na yule masemeji zako pia.
watu nakaa chini kiboma, nasema fulani iko na tabia hii. Hata nyie pia naona tabia yake. Basi nyie naweka kikao, nazungumza vizuri. Upande wa Jaluo kama imepatikana na makosa, sio wewe, masemeji yako na weka yeye chini na tandika yeye kiboko kabisa. Masemeji sio wewe. Viboko. Na Wajaluo pia kama unapenda tu kitu kidogo unapiga mwanamke, hapo Wajaluo apendi kabisa. Kwa nini huwezi kuleta yeye kikao? Watu kaa chini tuone makosa yake ni nini. Na tumtandike kwenye kikao. Kwenye kikao. Na wewe nini tu makisa kidogo ni kofi. Sio nzuri hiyo. Ni tabia mbaya. Very good. Na mwanaume akikosea. Sawa, mwanaume kikosea unalete maneno kwa masemeji yako. Semeji njoo. Fulani nafanya hivi na hivi. Kiongea na yeye najigamba tu kama mwanaume na mimi ni mwanamke, sasa mimi nitafanya namna gani? Kwa maana mimi naona kama nyie hawezi kusaidia mimi, mimi nitaachana na hapa, taenda nini kwangu. Basi wanasema pana, mseume njoo, kaa chini. Basi. So mzee hachapwi? Mzee hachapwi. Na umeongea na nini na mke yako. Kama umepatikana na makosa unaonywa. Na masemeji na baba na mama, usiendelee hivyo. Lakini pia kuna kitu ulisema, kitu ya fine. Mwanamke akisikia amekosewa arudi na alafu patikane wewe ndio uko na makosa, anasema leta fine. Hapo kama umesidi, hapo kama umesidi, masemeji yake msaa kuta wewe na makosa, wewe ni mwanaume. Basi ya pili ya tatu ametoroka hapo, naenda kwa baba yake. Na kuambia baba yangu, baba, mimi pamoja na baba fulani tumesaa kaa chini mara 3, hataki kusikia hata maagizo. Hata watu wa nyumbani kule. Sasa mimi nataka muite aje. Kisa aje, huyu msichana anasengusa. Na wewe unakuja, mimi nataka kuja na semeji yangu fulani na fulani. Nasema, semeji, sisi kile nyie ndio nasema hivi na hivi na hivi kuhusu mimi na bwana yangu. Na amekataka kusikia. Hapo ndio utapigwa fine. Hata watu wa nyumbani nasema, si unalete jeuri. Sasa mama fulani naenda kwake. Haya, na we una hata mbusi. Tutaona kama mke yako tarudi hapa. Hapo kama unacheza upande ya Wajaluo, kama unalete tu jeuri ya ujinga kule upande wa ndugu wa nini ya msichana, tatandika wewe vibaya sana. Tatandika wewe. Kimila hiyo. Kwa hivyo kirudi natandikwa pande zote mbili. Unafuata tu line. Unakaa frame. Unakaa frame. Sasa tumeona sasa umekaa na bibi yako. Tumeona vile mnafaa kutatua shida za kijamii. Hivi unajua maisha pia huenda yakaenda segemnege. Hatuwezi ishi miaka zote. Kick the bucket kwa lugha ya Kimombo. Ama ukafa. Boma imeachwa bila mzee. Hivi ni mpangilio gani huwa inafuatwa katika kukuzindikisha? Sawa. Mbeleni hakuna hospitali. Unagonjeka tu hapa nyumbani. Na kweli kama umekuwa mgonjwa, unagonjeka kwa nyumba kubwa. Sio nyumba ingine. Hapana. Kwa mama mkubwa. Hapo ndio unagonjeka hapo. Kama Mungu nakubalie, unapona ni sawa tu. Na kama imefika saa yako ya kifo, hapo tu ndio unafiwa. Yule mama mkubwa ndio naanza kupika vigelegele. Ndio wale pia naanza kufanya nini? Kupiga. Ndio watu karibu na wewe ndio wanasanya na kuna nini hapa Mseuma, ndio nasikia ni mgonjwa. Tunasikia nduru pengine ameaga dunia. Kama unakufa kigafla kwa nyumba ya pili au ya tatu au ya 4, umetolewa huko na ndugu zako unaletwa hapa.
ndio vigelegele naanza yule ndio naanza kupiga vigelegele. Mimi kikufa hapa hawa naweza kaa mwaka mzima kabla ya kuwa na bwana ingine. Wengine nalia hata mwaka 2 bado wanalia tu kuenda kwa samba, wanalia kuenda tu hata kusanya kuni, wanalia kuenda kufanya nini, wanalia sikia hiyo ndio unasema huyo ni mke ya Mseuma, bado yeye nakumbuka bwana yake. Basi kisa fika hapo Wajaluo natengeneza pombe, wanachinja ng'ombe, wanafanya sherehe, kimaliza hiyo nini kilio ya wanawake. Ndio wale bado wako na hamu na bwana akachagua shemeji yake, kabaki upande wa natunza yeye kama bwana yake mpya. Wife inheritance. Wife inheritance. So kunayo process ambayo ya kuchagua shemeji ambaye atakuja kuchukua. Amechukua tu kama yeye mwenyewe ndo anachukua. Amechagua vile machagua. Si wako tumekaa hapa na masemeji, anampa mtoto uji. Amuuliza unajua Lin? Unajua baba yako Lin? Najua. Preke nini? Preke uji. Na kijele. Sasa uji yenyewe msaa kuja hapa na nina kitungi kubwa. Na ile nampa mtoto ndio taonesa hawa mama fulani nataka shemeji yake. Na hapo pia kuna maneno paka watoto ya huyu bwana akwae na umri kusinda watoto wa Wali. Na kama Wali ndio hapana, kama Wali ndio wadogo, hapo pia Wajaluo nakataa. Nataka shemeji yako nachagua wewe watoto yako ndio nakuwa wakubwa kusinda ile wa kwake. Kwa maana kama imefika wakati ya kijana nataka oa, yeye hawezi kuhama. Amefanya tu jambo yote kwa maana yeye ni baba. Msichana kitaka kuenda kwa bwana yake, yeye hawezi kuhama. Amekaa tu pale kwa mama kwa maana yeye ndio baba yake. Na hiyo imefanakana kama yule shemeji yako watoto yako wamesaa olewa ama amesaa oleka. Mbeleni pale kiona mwanamke na nyoa kipara au siku hizi naitwa nini? Jordan. Hiyo ndio kimila. Huyu naonekana iko na matatizo, bwana yake imeaga dunia. Basi mbeleni kisa kama karibu wiki 2-3 wamewekea alama hapa kwa nguo. Kama nguo iko nguo ya buluu, alama kidogo tu kama hivi wameshona hapa. Kama unatembea nayo mtu najua huyu ni mke wa marehemu. Kwa hiyo tu ni kama ishara. Kama ishara kwamba huyu ni mke wa marehemu. Mke wa marehemu. Okay. Hakuna sababu nyingine? Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu, ishara. Okay. Kuna swali ambao ningependa kuuliza. Na hili swali watu wengi huwa wanaisema lakini ningependa tuisikie kutoka kwako. Sawa. Sababu na hiyo knowledge. Kuna hii speculation ambayo mzee akifa, bibi analala na maiti yake na mwili wake. Tuseme kama sahi mimi natolewa Rasia huko, nakuja hapa. Wameweka mimi kwa boma kubwa hapa. Basi watu kalia hapo, kaona mwili, kafanya nini. Basi kufika usiku mimi nabebwa tu na sanduku napeleka kwa boma ya pili, nyumba ya pili. Nakaa hapo kidogo, kitolee mimi pale napeleka kwa boma ya 3. Nakaa hapo kidogo, kutoa hapo napeleka kwa aine, nakaa hapo. Basi mwishoe narudi tu hapa. Ndio mimi kalala paka asubuhi. Sio kutoa kwenye basketi unaweka kwa kitanda ati muke na kuja karibu na wewe. Hakuna. Hiyo ni miko kwa Mjaluo. Hakuna, sio kweli. Hakuna. Okay. Hakuna. All right, ladies and gentlemen, you have heard that myth. It has been busted. No. Hawatoi mwili kwenye sanduku, kulala na mwili kwa kitanda. It is
the body in the casket that is put in the house of the first wife, of the second wife, in consecutive nights, to signify the last day that their husband is entering the house. Si ndio iko namna hiyo? Yeah. So iko namna hiyo. Yeah. Na hivi mwanaume Mjaluo, najua juzi nimefanya interview na mwanaume Mluya. Aliniambia yeye anakulanga mkombero. Mkombero ni nini? Waluya mtatuambia mkombero ni nini, lakini alisema hivyo. Lakini ikikuja kwa mlo, mwanaume Mjaluo ili akuwe na nguvu, ni haswa ni chakula gani hizi wanga wanakula? Chakula Wajaluo sana sana ni ugali. Ugali. Mjaluo hata akikula rabuo ni nyoyo nini bila kukula ugali. Ameramba glucose. Amelamba glucose. Hakuna. Uji. Na hii uji natengenezwa vizuri na unawacha nini mafuta ya ng'ombe, hii samuli nyeupe hii imedondoka ndani ya uji hapo. Hata we kiona uji juu yake imemeremeta tu kwa maana samuli ya ng'ombe ako ndani. Amekunywa na aguatawal, ile kinjele kubwa kabisa. Calabash. Kubwa. Okay. Na kisa kulwa hii nini ugali, amechukua maziwa baridi, amekunywa tu bila chochote. Hiyo pia nalete nguvu, nalete afya. Na nyama? Nyama pia wanakula. Nyama gani? Nyama yoyote, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Na sana sana unajua Wajaluo napenda, wameanza na ng'ombe tu nyama tu mbichi, wameweka kijuri. Kisa tengeneza kijuri na kedno, wamedumkisa tu, wanakula tu mbichi hivyo. Hiyo pia wanakula. Na ile ya kuchoma pia wanachoma, wanakula tu choma. Basi wanatengeneza hii ya supu. Hiyo pia wanakula kwa wingi. Na sasa hapo kwa mlo, sababu lazima tutakaa chini na tule. Na wewe mzee Jaduo, ni sehemu gani ikikuja tuseme kama mbuzi, sababu umetaja mbuzi, anakula mbuzi pia. Kuna sehemu za mbuzi ambazo mwanamke hafai kula? Wanawake hafai kula kichwa ya mbuzi au kichwa ya ng'ombe, kwa maana kuna ulimi. Ulimi hiyo ni chakula ya wazee. Na kuna hii nini agoko, hii inaitwaje? Kifua. Wanatoa tu hii kifua kutokea hapo na si unajua hapa hii mbafu mnakutana na mbafu ingine ya huko, wanatu taratibu paka huko. Hiyo ni chakula ya vijana. Wale nachunga ng'ombe, hiyo ndio chakula yao. Imebaki hii mguu, ndio chakula ya wazee. Hiyo pia wanawake pia nakula. Mkono? Mkono pia wanawake nakula. Na kuna mkono upande ya kushoto, wanapenda kumpa msichana mwingine naitwa shangazi. Hii ni haki ya shangazi, mpa shangazi hiyo aende naye akule. Ni hivyo. Na vitu kama mkende wasichana ndio nakula, sio mwanamke. Mkende? Mkende ya kondoo au mkende ya mbushi. Mkende ni makende bana. Makende. Let's get this straight. Soft kabisa. Soft. Ni soft. Soft. Hiyo ni mwanamke anafaa kula. Mwanamke akuli hiyo. Akuli hiyo. Mwanaume ndiye anakula hiyo. Ni mwanaume. Ni mwanaume. Kuna. Inaliwa vizuri sana. Si siku hizi hatu limi, siku hizi wanawake nakula kwa maana wananunua kwa nini? Kwa buchari. Joshua, ushajua leo unakula nini? Watu hata kunibaliza. Wacha niulize, je, kuku? Kuku, wanawake wa zamani hawezi kugusa kuku chochote, hata mayai. Hata mayai hakuna hiyo. Sababu ni hiki. Kiwacha mwanamke nakula nini mayai,
yeye hawezi kufuga kuku. Na kweli wanaweka kama ni mwiko upande wa wanawake. Siku hizi ndio wanakula kuku. Siku hizi ndio wameanza kukula kuku. Na hata wakikula kuku siku hizi wanaweza kula sehemu yoyote ya kuku. Wanakula tu sehemu yoyote. Hata sundu. Unajua sundu? Sundu. Finally something that director Edwin Ochieng knows. Sundu. Matako ya na kuku. matako. Na matako ya kuku, matako ya kuku mwenye boma ndio nakula. Mwenye boma. Sio msichana, sio mwanamke, sio kijana. Na sasa tumeongea kuhusu mlo, tumeongea kuhusu mapishi. Mwanaume Kijaluo, mwanaume Mjaluo anafaa kuingia kwenye jikoni kajipikia? Siku hizi. Mbeleni mwanaume kiona anaingia kwa jikoni kuna wageni. Ametengeneza chakula rasmi, ndio mwenye boma nasema chakula imeiva vizuri, ati ndio. Na saa ile wametaka kupakua nini chakula, pakua chakula ya kutosa wageni. Hapo ndio ameingiwa nini, na sio kugusa. Sio kugusa. Ametoa tu order. Na sasa ikikuja kwa kupakua chakula, nani anakula wa kwanza, nani anakula wa mwisho? Mbeleni hakuna. Siku hizi si unaona ni self service. Na zamani hakuna hiyo. Zamani walikuwa wanaifanya kivipi? Zamani simeji yako ndio nachukua chakula naweka kwa nini yako. Na yeye pia najua amesaa fundishwa na mama. Wanaume nakula sehemu ya kuku, sehemu ya kuku, sehemu ya kuku. Na sasa mzee ndio anapakuliwa chakula wa kwanza. Akifuatiwa na nani? Na yule kijana yule nafuata yeye nini kwa boma. Sasa wewe kama mwanaume mimi ni kijana barubaru, uko na wanawake hot lakini pale kwa kuzalisha iko shida kidogo. Hapo kijana anasaidiwa namna gani? Jambo iko mara pili. Na kuite na Kiswahili ndio ajui. Kwa na mwanamume mwingine iko tu na mwanamume kuenda kwa mwanamke, yeye naenda tu kama yeye ni mwanamume. Na usasi hakuna kwa nini yake, kwa spamp yake hakuna. Hakuna. Yeye naenda tu, na kweli yeye natoa mingi. Basi hapo msichana anajua mbona huyu bwana yange kumaliza haja yake kwangu. Maji natoka mingi paka nafaa hata kuweka kitu chini ndio. Hiyo Wajaluo naitwa gangla. Yule ana nini, sijui kama huyu bwana mdogo naweza jua jambo ya gangla. Unajua director? Director unajua gangla? Bas. Hapo umesema nini wewe? Hapo kwa spamp yake hakuna uzazi. Hiyo ya kwanza. Hapo Wajaluo na kuaga chini, unaweza kaa kama mwaka mmoja, mwaka ya pili. Wakubwa mama ya kijana, baba ya kijana naweza ongea, na sana sana mama ya kijana naweza ongea na msichana. Sasa jambo, chagua simeji yako moja na usilete aibu. Chagua kijana yako moja, simeji yako moja, tembea nayo kidogo pole pole. Basi kama umesaa jua umeshika nini mimba, hapo Wajaluo najua tufanya jambo gani. Kuna jambo Wajaluo nasema mitoto tafanana na yule baba. Yule baba hana nguvu ile. Nafanana kabisa sura yako hii. Mpaka watu kasema ai, mbona wengi napenda kuharibu jina ya mtu, ati huyu sio mwanaume. Mbona hao watoto wote wanafanana na yeye. Kumbe Wajaluo najua tendo gani kitenda watoto tafanana na yule. Hiyo iko. Na ya tatu tena, kuna mwingine amesaliwa tu, sio mwanamke, sio mwanaume. Masemeji yake ndio anajua, kwa maana semeji yako naweza cheza na we.
naona mwili yako hawezi kukua hot, nasema nani we umekuaje? Hata umeletwa karibu we unakaa tu hivyo. Baba yangu tutafanyaje? Basi wakalete maneno kwa mama, huyu sio mwanaume. Kama mali iko mingi na baba nataka ukwae na mwanamke, hiyo jambo wamepeleka kwa baba ya msichana. Mama ya msichana najua hii kijana yangu sio mwanamume, na mimi nataka yeye akae na msichana. Wale pia naongea na msichana, sisi nataka wewe uende ukaa pale, na unajua bwana yako sio mwanamume. Hapo wanapiga bei, ng'ombe nyingi. Kisa kwa hivyo hawa ndio nachagua kijana moja, ndugu ya huyu, we ndio utasaidia huyu msichana, na usilete aibu. Yule pia kakanyu usilete aibu, hakuna madharau. Hiyo Wajaluo wa zamani nafanyaga hivyo. Sasa pale pia yule na sana huyu mwanamke, mtoto hawezi kufanana naye, tafanana na yule, sio mwanamume kabisa. Hiyo jambo Wajaluo najua, hata mimi Uma bado najua paka sahi. Na kikwambia hawa direct watafanya tu kitu ya aibu. Sasa unajua si hata mimi sio Uma, simsaa tangaza tayari kifanya hivi mambo tafanana tu na huyu. Hiyo jambo ya Wajaluo nafanyaga zamani. Ni siri kabisa. Ni siri kabisa. Na kwa sasa hawafanyi kwa sasa hakuna. Wow. Hapo unasikia vizuri? Nimesikia vizuri. Ni jambo ngumu. Super producer is your curiosity quench. Mimi nakona maswali mingi. Njoo hapa. Super producer. Wewe njoo hapa. You are very curious. Hapana. Haukai hapa. Nataka ukuja hapa. Kuja hapa super producer. Nimeruhusiwa kukaribia. Karibia mpaka hapa. Yes. Yes. Karibu tu, karibu. Nimeruhusiwa. Mimi nakubali. Njoo. Haya. Nataka ulize hiyo swali. Ambayo yenye uko curious. I want your curiosity to be quenched. Curiosity killed the cat. Si mimi naulizia watu wangu. Yes, uliza. Sasa mzee Jaduo, mumekubaliwa kuoa dada, sisters. Umekubaliwa kuoa, tuseme Gala ni dada yangu. Gala kuja. Naona leta kila mtu kwa kamera. People, this is my crew. These are people behind the scenes. This is Gala, part of us. You'll be seeing her soon. Sasa huyu ni tuseme huyu ni dada yangu. Mimi tuseme mimi ndio mkubwa. Huyu amenifuata. Umekubaliwa kutuoa sisi wawili? Iko hivi. Kama wewe ndio mke yangu ya kwanza, hawezi kuoa yule msichana nafuata wewe kabisa. Hapana, paka mtu nakuwa kati. Wewe na yeye. Ndio kimila Wajaluo nakubali hiyo. Sio yule nafuatana na yeye, hapana. Lakini tumetoka kwa tumbo kwa tumbo moja, matiti ni moja, imekubaliwa upande wa Wajaluo. Bora tusifuatane. Bora usifuatane. Lakini ukinioa anafaa aniheshimu sana. Na pengine unakosa kusaa. Ndio maana hata baba hata yeye nasema, mali ya dada yangu utaenda wapi? Wacha mimi nakwenda kuchukua mali ya shamba nini, ng'ombe, kila kitu yote nabaki kwake. So tuseme mimi ukinioa sikuzalie, unarudi pale kwa familia, unawaambia naomba sasa ng'ombe yangu naenda bure bila mtoto, saidia mimi tupate msichana mwingine. It only makes sense. Tuombe nayo Mungu, kama Mungu nakujalia apate mimi mtoto. Kwa maana mimi sitaki tuende pale pengine. Mimi naona tabia ya Liz ni nzuri. Pengine mimi naona dada ya Liz pia atafanya vile Liz nafanya. tabia pia inaamua. Si tabia ndio mwanamke. Liz si uongo, tabia ndio mwanamke. Hata unang'aa namna gani. Hapa kwa boma we ni mchafu, hata kutandika kitanda ujui, vitu unaweka tu ovyo ovyo bila kunini. Kama unapanga hii iko nafasi yake, hii iko nafasi yake, bwana kuingia naona nyumba ni safi.
amefurahi kabisa. So furaha yako ni usafi kwangu. Si ndio? Ndio maana hata kama kunini juzi mimi natoka kweli, wacha mimi narudi tu. Kwa maana amependeza wewe na maneno mengi. Kuongea kwake ni tamu. Kukaribisha wewe kwake ni tamu. Hata kuingia tu hivi vile yeye anacheka na wewe unasema ai Liz wewe. Bibi yako yote 7. Unapenda wote the same ama kuna yule ambaye unapenda zaidi kuliko mwingine? Jambo ukweli, huwezi kuonesha mwingine unapenda huyu zaidi. Hiyo unaribu boma. Tuseme kama hii yangu hii yote, kwa na mwanamke mwingine kienda hata kwa samba, mkono yake iko na chakula. Ana nguvu ya kulima, ana nguvu ya kupalilia, anafaa kufanya vitu safi safi. Hiyo unajua tu moyoni. Ndio maana hata kama una wageni 2, 3 hivi unasema fulani, jo nenda pale kwa bucha, chukua hii pesa, tengeneza chakula haraka haraka, unataka kuenda. Na unaona ametengeneza chap chap. Si hapo pia unafurahi. Na mwingine kumpa hata hiyo masaa 5 fulani. Paka unatoka tu unaenda na njaa, unaenda. Afadhali tuende kula hata hotelini. Bila kulete nini unafurugana, unasema hiyo ni aibu. Hiyo unajua moyoni. Ulisema kitu very important. Mwanamke ni character. Kuna ile character ambayo unaona. Na obviously wote hawawezi kuwa na tabia moja. Kuna ile tabia ambayo unapenda kwa huyu, kuna ile tabia ambayo unapenda kwa huyu, kwa huyu. Huyu anaweza kuwa anakupikia mzuri, lakini ikikuja kwenye story hadithi pia ajui mchezo wa mcheketo. Na yule pia hata kama unatoka na pesa nje unawacha kwa nini kwa long yako, umekuta ametunza tu vizuri bila kugusa. Unasema huyo ni banki yangu. Hata pesa yote unasema fulani weka hiyo, hata bila kuhesabu. Unajua utakuta tu vile livyo. Na mwingine nyang'au. Nyang'au. Okay. Mzee Jaluo. Haya. There are people who are going to be converted here and they are going to get more wives, but anyway, whatever floats your boat. Haya, Mzee Jaluo, wacha niulize hivi. Unajua watoto wako wote, kwanza una wangapi? Wengi. Na mimi nafahamu yote na jina na sura. Ni wangapi? Wengi. Ni wangapi? Tuseme ninayo watoto 27. 27. Na wajukuu? 30 something. More than 30 something. More than 30 something grandchildren. 27 children and 30 something. Enyewe nimeona kwa nini haungejenga wote wakue boma moja, ukafanya expansion, ukatengeneza sasa boma hiyo. Nyingine sababu ni hiki. Masamba iko hapa, naona wametosa hawa 4. Na kuna masamba ingine huko chini. Na kuacha bila mtu. Si mtu nakuja kukulima amefinya amesongeza. Nampa wewe tabu ya kunini ya kugombana na watu. Na kama mimi najenga mwingine pale amelima hiyo, hakuna mtu naingia hiyo nini. Ndio maana mimi nasogeza wengine pande ile. Very good. Na hapo pia nasaidia mimi kwa maana hata kama kuna adui pengine unaweza fikiri ako kwa boma kubwa, kumbe mimi sina hapo. Uko na areas za kujificha. Pengine mtu leo wacha tutavamia si anaingia tu kubwa moja. Basi kiingia kwa nyumba moja na sachi nakuta mimi hakuna. Kama unaenda kwa nyumba nyingine, simu msapigwa, mzee yuko wapi? Niko. Kuna hali hatari, jihadhari. Basi. Busa. Maana yake na ilitoka wapi? Busa ni pombe muhimu sana, au tuseme ni uji muhimu sana upande wa Wajaluo.
kama kuna wageni unalete hiyo busaa, ndio kitu ya kuongea nayo, kupata hadithi saa ile una kunywa hiyo busaa. Na sana sana kuna Wajaluo wengine natengeneza busaa kali kabisa na lewesa watu. Na saa ile kama tuseme msichana yangu yule nalete ng'ombe kidogo, sasa mimi nasema kama nyie hana ng'ombe wacha mimi narudisha hii ng'ombe dogo, ng'ombe kidogo nalete hii, mwingine achukue hiyo nini, mwingine achukue huyu msichana. Hapo ndio tatokea utani. At fulani wewe pia unasema wewe ni tajiri. Sasa simeji yako unaona imechukulia sahi. Sasa utajiri yako iko wapi? Na saa ile imesaa gongwa busaa kidogo na ingiwa kwa kichwa, nasema ndio unasema hivyo. Lete vijana wawili. Nenda kwa mama. Nenda kwa ndugu yangu fulani. Lete ng'ombe 4. Ng'ombe hiki na hiki. Kesho yake ng'ombe inakuja. Bado wanakaa tu wanakula. Hiyo ndio uzuri ya busaa. Nasaidia wale watu ana nguvu ya kufanya kitu au kama mke nataka kuacha wewe sauri ya hiyo busia, mwingine nalipa ng'ombe kwa ajili yako. Hiyo ndio uzuri yake. Na kwa kimila Wajaluo wa zamani huwezi kukuta boma kama hii busaa kuna. Lazima kuwe na lazima wamesaa tengeneza, wameweka kwa jua, imekuwa imekauka. Imeweke tu kwa mtungi. Si jana Tom nasema mimi nitakuwa na wageni. Usiku ukimuka nini mchana wale wamesaa weka nini busaa. Kwa hivyo huku lazima tutoke tu tukiwa tumeonja busaa. Kama unaona busaa. Hivi tukimalizia hapa kuna uliniambia anaitwa namna gani? Kom Nyaluo. Kom. Kom. K-O-M. Kom. K-O-M. Kom. Kom Nyaluo. Kom Nyaluo. Maana yake gani? Kom Nyaluo hii samani hakuna kiti yoyote utapata kiti wapi. Hii kiti ndio iko. Na bei yake ni kali. Mjaluo mzee ndio nakalia. Wanawake wote nakaa chini. Mzee tu ndio nakaa kwenye kiti. Ndio hakuna kiti yake. Msichana hawezi kukalia. Na hii mtu yoyote anaweza ishika? Kushika anaweza shika. Lete mimi kiti yangu pale. Analetea wewe. Lakini kukalia hawezi kukalia. Haya. Na kwa nini na miguu 4? Si ndio maana imebalance vizuri. Imebalance. Ni kwa sababu kwa mila zingine wanaweka 3. Iko 3. Hata 3 kutengeneza vizuri pia na balance mzuri. Na Wajaluo zamani mguu 4 ndio mzuri. Kwa hiyo ilikuwa mguu 4 ndio mzuri ya mzee wa Mjaluo. Mjaluo. Wow. Guys, you've had it from mzee Ouma Kwaru. Very good. Now, you might be from this community, the Jaluo community, and you want to know more. Mzee haswa, wacha nikuulize. Hapa kuna mtu ametazama hichi kipindi na angependa kujua maneno ya kindani na kujua mengi kuhusu mila ya Kijaluo. Wangekupata vipi? Watakupata kivipi? Namba ya Safaricom ni 0726 27 1124. Zero ya namba ya Airtel ni 0750 46 99 15. Ilikuwa naona kwanga kwenye radio fulani? Radio Namlolwe. Radio Namlolwe. Radio Namlolwe. Unakuanga huko siku gani? Show Jumanne. Kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kila wiki. Unapatianga watu maidha ya nini ya Kijaluo mbalimbali. Wiki moja mwaka moja naweza tumia mbalimbali, sio kurudia. Kitumia hii wiki hii ingine namna hiyo ingine namna hiyo mpaka mwaka imeisha. Very nice. So guys, you've had it. If you want to go back to your roots, you're from this community, Mzee's contacts are right here, and you can also catch him on Radio Namlolwe. Yes, very good. Frequency ni 90 what?
97.3 97.3 FM Namlolwe Radio. Yes. Sasa mzee, tumemaliza kuona lakini bado hatujaona bibi hao wengine wanakuja, si ndio? Wale wako mbali kidogo. Wako mbali kidogo. Unaona ukiongeza? Unaona ukiongeza? Sahi? Hapana. Sahi mimi nakwama tu hapo. Hapo hiyo imetosha. Hapo imetosha. Sana leta mwingine. Sitaki. Hutaki? Kwa nini? Si kulingana na uzee. Kwa hivyo ukizeeka kiwango fulani inakuwa sasa unaona hakuna haja ya nini. Lakini ungekuwa mdogo, ungekuwa kijana. Ingekuwa kijana. Bibi wa 7 bado. Bado ni kijana. Naweza lete ya 8. Lete ya 8. Haya mzee. Hebu niambie. Kuna swali ambayo nimekuwa nikiuliza vijana. Hata nikikuja pande hii hapa Kisumu town nimepatana na vijana. Na kuna swali nilikuwa ninawauliza. Kwa wenyewe mwanaume ni nani haswa? Unaweza sema kwa maneno mafupi hivi. Mwanaume kwa kweli, mwanaume imekuaga mara mbili. Kuna mwingine nasema ni kijana kwa maana amevaa long, kukaa na mwanamke, anaweza kaa na mwanamke na tabia yake sio tabia ya kijana. Ni mtu muoga. Ana kanuni kamili, kihamua nafanya hii au nasema hii. Kisema hivi kesho yeye nasema mwingine. Hiyo sio mwanaume. Mwanaume nafaa aseme maneno moja. Kama ni ndio, ni ndio. Kama hapana, ni hapana. Hiyo ndio mwanaume. Wow. You've heard it. Who a man is according to the character yake. The character of a man. If it is a no, it's no. a no. If it's a yes, it is a yes. Not saying yes and then no tomorrow. No tomorrow. Manaume hayumba yumbi. I love it. David Olelenku ngadukua dogera. Ngadukua. Hata ugali. Hapo ongea na subtitles. Hata ugali. I'm just admiring your tattoos. Ati ana blush. Kuna graphics kwa mikono. Akona graphics. Sema kitu alafu nitakureply. Inyakanye. Okangeo. Ikia. Okangeo. Angeta ngoe. Angeo Martin. Wacha nikwambie, Lynn, kusema ukweli, huyu msichana huwezi msengenya na kijaka. Mimi JJK. Mimi nakunywa uji. Me, I don't know about these others. What are you taking now? Uji. No? Wewe umeiona nini busa inakaa hivi? Joshua umejenga? Depend. Nasikia umejenga kwa mizizi. Saizi najenga dreams zangu kwanza.